Murume? Jana. Unaelekea mahali gani? Nimetoka, nimetoka Western Gandhi. Nimetoka Western Gandhi, haki nilikuwa nimetoka. Lakini wewe mbona unavaa viatu? Ndoko mimi nimetoka Kachimeka. Unavaa viatu kwa mkono? Ndoko nimetoka Kachimeka mkuu, gari ya Western wanasema ni 5000. Haki murume na mimi hapa kanachika. Kanazika? Kanachika tu hapa murume. Haki ndoko nimetoka Western mkuu. Na nimepita nikuja hapa, nimepitia hii kona iko na Mbaya Street. Na nikasema acha nikuone nduku nikuambie malalamizi nduku. Sasa umefanya mzuri kukuja. Yes nduku. Sasa wewe murume, kandi nduku. Mungu amekutuma. Juu. Unaona sinaona umetokea huku. Ungetokea huku, ungejua ubaya wa kutokea huku. Kwa nini nduku? Sasa huku. Huku ungepatana na watu. Kwa nini nduku? Sinaona huku hujapatana na watu. Sasa wale watu ungepatana nao huku. Murume. Ah, watu si wazuri. Nduku naweze ni site yako chakula yako nduku. Mora hawezi kula mora murume. Nduku kwa hiyo nduku kutoka mora. Kama umetoka kwenu hakuna mora. Wewe usikule mora. Nduku hawezi nikaribisha nduku. Ukikula mora, mora itakupeleka mbio. Nduku. Unajua mora? Unaona hii majani moja ya mora? Nduku. Inakaa kwa mwili miaka 18. Ndio nduku ni site yako hiyo mira. Nimetoka kule Western nduku haki nduku. Wacha nikwambie nduku. Unge imepanda nduku. Nduku. Sukuma, sukuma kwetu hakuna nduku. Nduku, shamba ya unga, hata mumia zilianguka chosi. Sasa acha nikwambie murume. Nduku. Murume? Nduku. Sisi hatukurangi ugali. Nduku. Sisi tunakula mura. Nduku. Ukikula mura? Nduku uchu ugali yango, uchu korokoro ya imepanda juu nduku. Unajua mura kweli? Mira, haki ndugu mimi sijui mora, mimi najua mora, najua mora ndugu temi yangu anaitwa mora ndugu. Haki murume? Murume. Ukijua vile kana chika. Haki ndugu murume nipatie go ndugu, haki ndugu nipatie go murume. Hii chamba hapa na hii atunasema ndugu inaitwa nini? Inaitwa mora. Inaitwa mira. Mora inafanana ndugu. Nasikia hapo vichano wa Nairobi wanaita hii kitu inaitwa chapa. Mimi ni mora. Hiyo ni mora. Haki ndugu sitaki kuarepeka, inaonekana umearepeka, umekula vitu mbaya ndugu, acha nikuendeko. Sasa nimekamwa uzipitie huko. Acha nikuende na ninyonge juu wewe unisaidia ndugu. Huko utapatana na watu. Ama nifuate kule mrembo ndugu kwani zaitie kwa ndugu. A few moments later. Murume nilikwambia, murume nilikwambia, murume, bure sasa hii unajua sina shati kwenye naenda murume, murume, acha na mimi murume, nilikwambia usipite hii njia hii, acha na mimi murume, murume hii njia inakuwa mbaya, murume acha na mimi, hii njia usipite, sawa murume, sawa, sawa murume, hii iko na pesa, enda tu murume, hapa kuna nini, nimetoka Western murume mimi, hapa kuna nini, iko hiyo kila kitu murume, hapa, nimekwambia usipite hii njia, ah no ananipora, mwingine nikikwambia usipite hiyo njia murume usipite, sawa, ananipora, hey. Thank you.